Na mpendo wa msikilizaji, na wewe ambaye umekuwa ukitazama masomo haya kila siku, nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo, ikiwa leo ni Machi 17 mwaka 2023. Somo la leo linasema mtendakazi mwenza. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mika sura ya 5 na ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Historia ya pambano kuu kati ya wema na uovu, tangu wakati lilipoanza kwanza mbinguni hadi kupinduliwa kwa mwisho wa uasi na kutokomezwa kwa dhambi kabisa, pia ni onesho la upendo wa Mungu usiobadilika. Mwenye enzi mkuu wa ulimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu. Alikuwa na mshirika, mtendakazi mwenza, ambaye angethamini makusudi yake na kushiriki furaha yake katika kuvipatia furaha viumbe vilivyoumbwa. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili. Kristo aliye Neno, mwana pekee wa Mungu, alikuwa mmoja na Baba wa milele, mmoja kwa asili, kwa tabia, kwa makusudi, nafsi pekee ambaye alishiriki katika mashauri na makusudi ya Mungu. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Isaya 9 mstari wa 6. Ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mika 5 mstari wa 2. Na mwana wa Mungu anatangaza kuhusiana na yeye mwenyewe, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Mithali 8 aya 22 hadi 30. Baba alifanya kazi kupitia mwanawe katika uumbaji wa viumbe vyote vya mbinguni, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani, au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wakolosai 1 aya 16. Malaika ni watumishi wa Mungu, waking'aa kwa nuru inayotiririka daima kutoka katika uwepo wake, na kwenda kasi kwa mbawa za haraka ili kutekeleza mapenzi yake. Lakini mwana mteule wa Mungu, aliye chapa ya nafsi yake, mng'ao wa utukufu wake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, ni mkuu juu ya vitu vyote. Waebrania 1 aya 3. Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu pake. Yeremia 17 aya 12. Na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Waebrania 1 aya 8. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Zaburi sura ya 96 na ule mstari wa 6. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa ningempa Yesu jina au cheo kulingana na kile ambacho amemaanisha kwangu, lingekuwa jina gani? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio mwisho wa somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.